Rigathi Gachagua kama running mate. Saa hii tunaelewa ya kwamba wabunge wakiongozwa na mheshimiwa, hata sio mheshimiwa, huu jamaa wa huko Kikuyu anaitwa Kemani Ishumo, na alikuja akaamukia huko Karen leo. Alikuwa amebeba pesa na magunia, akaenda akiwa mlevi, na tunajua watu ya Kiambu wako na shida ya ulevi. Akaenda akaambia Deputy President ati lazima wao kama wabunge wapige kura. Tunataka kumwambia hivi Kemani Ishumo, na usikilize vizuri, usicheze na watoto wa Mau Mau. Wewe Kemani Ishumo, Rigathi Gachagua has suffered as a person who has been leading the campaigns of the Deputy President. Alishikwa kwa sababu ya Deputy President, akafungiwa account kama rafiki ya Deputy President. Sisi tumesimama na Deputy President kidete. Leo uliamuka Karen na pesa na mangunia, ukaenda ukahonga wabunge ati ndio wachague Professor Kindiki. Tunaambia Deputy President atusikize, atusikize vizuri sana. Tunataka kumwambia, yeye alituambia kuwa hapangwingwi. Tunataka kujua kwa nini leo anapangwa na pesa ya defense. Anapangwa. Na tunamwambia asikilize na asikilize vizuri. Sisi watu wa Mount Kenya, akisikia sisi ni watoto wa Mau Mau, asilete nyoko nyoko. Asifikirie sisi tunainuliwa na jeki moja. Ajua sisi ni watoto wa Mau Mau. Na kuanzia saa hii tumesema hivi, kama sio Rigathi Gachagua, hakuna kesi.